Hapa leo nipo Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 48. Nyumba hii imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu vya kulala, kimoja master, sebule, dining, public toilet pamoja na jiko na store. Ukubwa wa eneo ni square mita 552, umiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba inapatikana Kigamboni Kibada, mita chache kutoka hapa kuelekea barabara kubwa ya lami. Unaona eh? Neighborhood ya ukweli kabisa. Kama unaviona, hawa ni majirani, mtaa mmoja mzuri kama unaviona. Unaona mitaa inaeleweka. Hawa ni majirani, kama unaviona mitaa ni mizuri. Kutoka hapa kwenda lami ni mita chache. Nyumba yetu ni hii hapa. Nyumba ndani tayari imeshajazwa kifusi, imebakiza marekebisho mengine kwa ajili ya kuhamia. Umeona, lakini huduma za kijamii kama unavyoona, umeme uko hapa hapa site. Nyumba yetu ni hii hapa. Hapa ni Kigamboni Kibada. Kigamboni Kibada unajipatia nyumba hii ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 48. Umeona? Na hapa nakupeleka upande wa nyuma huku ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa naingilia hapa kulingana pale pamezibwa na mabati. Umeona? Hii hapa ni sitting room kama unaviona, na ile pale ni dining room. Kisha nitaenda kusimama kwenye dirisha lile pale ili nikuonyeshe jiko. Umeona? Nyumba yetu ni ya kisasa kama unaviona. Hapa pamezibwa, kwa hiyo hatuwezi tukaingia ndani kwa sasa kulingana na pamezibwa. Umeona? Hii nyumba inatupwa. Inatupwa kwa wale ambao wanahitaji nyumba zenye hati Kigamboni, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Unajiokotea nyumba hii ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 48. Hii hapa ni dining. Unaona? Ile hapa ni jiko, ili ni jiko, ili ni jiko pamoja na store ile pale. Ule mlango unaona pale ni store, huko naenda kwenye dining pamoja na sitting room. Nyumba hii imejengwa kwa mfumo mzuri sana. Huu hapa ni mlango wa kutokea jikoni. Unaona? Mazingira ya nyuma ndo kama unavyoona. Mazingira ndo haya na mitando hii kama unavyoona. Nyumba imejengwa kwa mfumo mzuri sana. Unaona? Imepauliwa vizuri, haija crack popote pale. Imefungwa mkanda chini na imefungwa mkanda juu. Nyumba imejengwa kwa uimara kama unavyoiona. Tajiri, njoo ununue nyumba hii, inatupwa kwa bei ya milioni 48. Unajipatia hii nyumba ambayo inapatikana Kigamboni Kibada. Kigamboni Kibada unakuja kumiliki hii nyumba. Unaona? Yenye ukubwa wa eneo square mita 552. Umeona, hiki hapa ni chumba, hiki ni chumba, ni kikubwa ambacho kina choo ndani. Choo chake kile pale, ile pale ni kodo kama unavyoona. Umeona? Nyumba ni hii. Kama unavyoona. Nyumba nzuri kabisa. Nyumba nzuri. Unavyoona hapa kuna mabanda mabanda, haya ni mabanda haya. Unaona, haya ni mabanda ambayo yamepakana na huyu jirani. Mwanzo wa kiwanja ni hapo kwenye ukuta, mwanzo wa kiwanja ni hapo kwenye fence hiyo. Vibanda vyote unavyoviona vipo ndani. Tajiri, njoo umiliki nyumba hii ambayo imejengwa kwa mfumo wa kisasa sana, na bei yake ni che kabisa. Nyumba inatupwa Kigamboni Kibada. Kigamboni Kibada unajiokotea nyumba hii yenye ukubwa wa eneo square mita 552, umiliki ni hati ya wizara, na bei yake ni milioni 48 chajiri. Kutoka hapa kwenda lami ni mita 400. Mita 400 unakanyaga katika barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea Tuangoma. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.